Hai, uliza swali. Eh? Mimi nimetoka choka. Tunaambia serikali ya Ruto imefeli watu. Watu wanakufa, Ruto amenyamaza. Eh? Eh? Serikali inapea watu wenye hata wenye hawajaathirika. Serikali ni waongo. Wale watu wameathirika si wenye wanapata. Wale wenye wanapata ni mabwenyenye. Serikali wachukue kitu watumie machief na wazee wa mitaa ndio wanajua wameathirika. Waje kutumia maaskari ama polisi. Chief ama vijana wenye wanajuana wenye wameathirika. Kama choka watu huku chini wote wameathirika. Si watu wako huko Ruai ama wapi. Wakuja waangalie watu wameathirika. Halafu watajua wenye watasaidika. Kwa majina naitwa Sadiki Mango. Mimi nafanya kazi hapa choka. Lakini kwa usema kweli, mvua ambayo tunaiona saa hii sio mvua ya kawaida. Na mimi nataka kuambia serikali ya Ruto. Ruto wakapo kabla hajachukua hii kiketi alisema ya kwamba hii serikali ni mahasola. Lakini saa hii tunaona kwamba wale mahasola ndio anaenda na maji. Na mimi ningetaka kuomba tu serikali ya Ruto tafadhali. Ile pesa ambayo alitenga ya El Nino ya mwaka sio iliyopita au mwaka juzi. Hiyo pesa ilikuliwa ama bado iko? Hiyo pesa ya El Nino ambayo ilitengewa. Hiyo walikuwa wanatuambia El Nino inakuja hiyo wakati. Mvua ikanyesha tukadhania ni El Nino. Kumbe haikuwa El Nino. Hata Ruto mwenyewe akakiria kwamba hiyo haikuwa El Nino, ilikuwa tu mambo ya ati ya Mungu, ati mambo tu ya mvua. Sasa hii tumeshuhudia hii ni El Nino ya ukweli. Je, serikali mko wapi wananchi wako wakiangamia? Watu wakiangamia katika hii nchi yote ya Kenya, utaongoza nani? Utaongoza miti? Utaongoza miti watu wakikufa kama panya? Tafadhali Ruto, wacha matendo yako ikuwe matendo ambao ukisema na inatendeka. Tunaumia. Tunaumia kabisa. Kila siku atoko tunalia tu serikali saidia, serikali saidia. Na mimi nataka niwaambie wakazi wa hapa choka. Wewe mwenyewe usipojisaidia, ukingojea tu serikali kuja kusaidie, pole sana. Jisaidie mwenyewe ndio baadaye serikali kuja kusaidie. Na mimi nina hapa saa hii. Ninawaambia watu wakazi wa choka, hakuna siku serikali itakuja kusaidia wewe kama mwananchi wa Kenya. Hakuna. Ni kwa akili yako na kwa nguvu zako. Kwa hivyo mimi nataka kuomba tu wakazi wa choka. Tunajua hizi nyakati za mwisho, ilitabiriwa kwamba mafuriko yatakuja. Tumrudie Mwenyezi Mungu. Kama ni madhambi tunafanya, tutubu na Mwenyezi Mungu atatusamea. Na ni kwa hayo tu, mbarikiwa sana.